katika vyama kabisa kutoka gatuzi hili la Kisii, ambapo hivi sasa nimepata fursa kuzungumza na gavana wa gatuzi hili la Kisii ambaye ni Paul Simba Arati. Na kutoka wiki au kutoka alipoweza kuapishwa, ameweza kufanya kuanza utendakazi wake katika gatuzi hili na kupitia idara mbalimbali ili kuweza kufanya kuweza kujua ni yapi ambayo yanafanyika katika idara ile. Na hivi sasa wiki iliyopita aliweza kupitia katika idara ya kukusanya ushuru na akaweza kupata kwamba kumekuwa na ubadhirifu katika idara ile, na kulikuwa na wafanyikazi hewa kama 861, na vile vile siku ya leo ako na watu kutoka idara ile ya ICT na vile vile procurement. Pengine tuweze kuzungumza naye atueleze hali iko vipi katika gatuzi hili. Nashukuru sana kwa swala muhimu ambao tumeamua kuangazia, swala ambayo ni kazi nzuri tupate kusaidia jimbo letu la Kisii. Pamoja na mimi hawa ni waheshimiwa ma MCs ambao nimeamua kwamba lazima waone ni kazi tunaifanya, ndipo sawa wako na mimi. Lakini cha muhimu ni kwamba tumegundua kwamba jimbo letu lilikuwa karibu kuzama katika dimbwi la ufisadi. Ufisadi katika kuajili watu, ufisadi katika wizi wa fedha za umma, na hili ndio tunajaribu. Ni dimbwi kubwa la shida ambayo ipo watu, na tunaendelea kuogelea kwalo ndiposa tuone kama tutaweza vuka ile ng'ambo nyingine na kio kwamba ni wasafi. Lakini shida iliyo hapo ni shida kibao ambayo lazima tushughulikie kikamilifu. Nimesikia vitisho vimetolewa, Simba anachofanya sio kitu kizuri, tutaua yeye. Mimi niko tayari katika kifo chochote. Kifo kibaya ni hiki kifo watu wetu wote wamewekwa katika ufisadi, na mimi nimesema kwamba niko tayari kupambana na ufisadi huu wa hali yoyote. Hatusemi kila mtu ni malaika, hata mimi si malaika, lakini kuna kiwango ambacho tunaweza kukubalia kwamba tusamehe watu. Kuna kile kingine tutapeleka watu mbele ya Mungu, Mungu awasamehe peke yake. Sisi sio kazi yetu sisi kusamehe, ni kuwakamata ama kuwavua na kuwaeke mbele ya Mungu, waombe msamaha mbele ya Mungu na Mungu awasamehe. Kwa hivyo hilo ndio swala tuko nalo leo. Pengine siku ya jana ama toka siku ya Jumamosi tumeona umekuwa na wafanyikazi upande wa kusanya ushuru. Ni yapi yale ambayo uliweza kupata yako na upande wa kustaajabu? Nasema kustaajabu ya msu utaona ya brown. Jana ndio niliona ya brown kwa sababu niligundua kwamba wale ambao wanakusanya ushuru ni wafanya kazi ambao hawajaajiliwa, permanent employment. Ni kwamba ni wale cashews na wao wajailipo, wao ndio wanakwenda wanakusanya. Utawezaje peleka mtu mwenye njaa kupika chakula akuletee, utuambie kwamba chakula yote imefika katika meza? Ni kitu na wengi. Kwa hivyo shida iliyopo ni kubwa, ndugu yangu, katika kukusanya ushuru. Mji wetu ukiingia hapa, niona watu wanapiga kelele, Simba anatupea aibu. Aibu gani? Tupo katika aibu. Maswala ya hospitali hakuna. Nimekutana watu wanafanya kazi hapa, wale wa jana na juzi na leo, ni maajabu makubwa. Nimepata wengine wamenikuja kwa ofisi, wanajua mheshimiwa tusamehe, tulikuwa kwa sababu tulikuwa tunafanya tenders, tulikuwa tunaegemea pande moja. Watu kama hao wakija wanaomba msamaha, hatuna budi ila kuambia kwamba ndugu zangu, mmefanya ya kutosha, tuachie hapo, wacha tuanze safari mpya ambayo tumeanza. Lakini nataka nihakikishie wakaaji wa jimbo hili pia katika nchi nzima, tutapambana, tuko tayari, tunapeana uhai wetu. Kama ni kifo, tutakufa siku moja. Nitaweza kufa sasa, nitaweza kufa miaka 100 ijayo, kifo ni kifo. Lakini kwa wakati tumepewa, niko tayari kufanya kazi. Naam, asante sana. Kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa ambaye ni